Mi naitwa Godfrida Magubo. Ni msichana wa Kitanzania ambaye nimetoka kwenye asasi ya kiraia ya UNA Tanzania. Nimekuwa privileged kuwa rais wa Model United Nations mwaka huu 2019, ambapo tulikuwa tunazungumzia malengo endelevu ya ambayo yamewekwa pamoja na Umoja wa Mataifa kuyafikia mwaka 2030. Mchango wangu kama msichana, niliweza kuongoza watu katika kusema, kuweka sauti zao na pia kuongea mambo ambayo wanaya face kwenye jamii zao. Hasa hasa tuliweka malengo manne ambayo pia yanaongelewa katika mkutano huu hapa New York. So katika mimi kama msichana, naamini kwamba kama lengo endelevu namba tano, usawa wa kijinsia, lengo hilo linapita katikati ya malengo yote 17, kwa sababu hauwezi kuacha nusu ya population ya watu nyuma. Sisi ndo tunakuja na hizi changamoto ambazo tunapitia kwenye society, lakini ni sisi wenyewe ambao tunatakiwa kuja na muongozo wa jinsi gani tunaweza kutatua changamoto hizi. Kwa mimi kama msichana mdogo, naona ni value kwangu katika mkutano huu na pia kuwaelimisha wasichana wenzangu ni katika ubora gani wanaweza kuchangia katika malengo haya 17. Kwa sio kupoteza muda au sio kupitwa na wakati, actually ni kwenda na wakati, kwa sababu haya ni malengo ambayo yatatathmini siku zetu za usoni katika mwaka 2030.